Baraza la kitaifa la wazee nchini limetoa wito kwa Rais William Ruto kuwachukulia hatua maafisa wafisadi katika serikali yake ili kuzuia maandamano yanayozidi kushuhudiwa humu nchini. Wakizungumza jijini Nairobi ambapo waliongozwa na mlezi wao mstaafu Kung'u Muigai, wazee hao walisikitika kuwa wale waliopewa majukumu ya kusimamia afisi za umma wamesahau majukumu yao na badala yake kuanza kuanika utajiri na maisha yao ya kifahari kwa Wakenya ambao wanatatizwa na hali ngumu ya maisha. Walitaka viongozi hao kufanyiwa ukaguzi wa kina kuhusiana na mitindo yao ya maisha. Zidi kuongezeka vya ufisadi nchini vimeibua wasiwasi kutoka kwa baadhi wa kongwe na wazee nchini. Baraza la kitaifa la wazee nchini likiongozwa na mlezi wao mstaafu Kung'u Muigai limetoa wito kwa rais kuchukulia hatua kali wale wanaohusika na uporaji wa pesa za umma. Corruption has permeated every corner. Corruption has permeated government, the executive, the legislature, the judiciary. And it is like a cancer that eats at the core of our republic. Wazee hao walishangaa vile baadhi ya maafisa wa serikali wametajirika haraka huku wakitaka kukaguliwa kwa mitindo yao ya maisha ili kubaini chanzo cha utajiri wao wa kupindukia. We see people who've been in power for the last less than 2 years buying houses here and abroad, hundreds of millions, flying in choppers, which they call bicycles, donating millions of money every weekend. But these young people are watching. We want our investigative agency to do a lifestyle audit on all elected and appointed officers. Wazee hao walitoa wito kwa serikali kushughulikia swala la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana ambalo walisema linachochea maandamano hapa nchini. Those young people, what they have started, I hope to God he will help them to finish what they have started. Because this country, without that kind of awakening, without taking proper action, we don't have a country anymore. Wakati huo baraza la wazee huko Kericho limetoa wito kwa vijana katika eneo hilo kuwa makini na vitendo vyao. Wazee hao walisema kuwa licha ya vijana kuwa na haki ya kufanya maandamano ya amani, uharibifu wa mali hautatatua matakwa yao. Kitu mimi nataka ni vile rais amesema, aongee na watu kesho na wazigizane vile iko. Huku wakitekeleza matambiko na kuweka upya nembo ya chama cha UDA kilichoharibiwa wiki iliyopita mjini Kericho, wazee hao walitoa wito kwa vijana katika eneo hilo kuhubiri na kuhimiza amani kila wakati badala ya chuki. Sasa hii mambo ya tumeweka leo will bado juu. Hii ni kiunganisho. Ni kiunganisho tu ya kusema Kericho we are united. Timothy Kipnusu, Darubini.